Maombi. Praise the name of the Lord. Na leo Mungu kutoka jana ameweka maneno haya katika moyo wangu ya kwamba kuna kitu atatenda katika hii nyumba. Kuna matukufu ambayo yatakuwa katika hii nyumba siku ya leo. Na ni vizuri kila mtu hapa, hata kama hukuwa na matarajio, hata kama hukuwa umepanga kuomba, anza kuweka moyo katika kuomba, kwa sababu tutaomba na Mungu atatenda. Na hiyo haijalishi hata kama usiposema amen, atatenda tu kwa hii nyumba. Unajua kuna watu wako tayari na kuna watu wamepangwa na Mungu ya kwamba watapokea mambo ya ajabu. Praise the name of the Lord. Na sina mashaka ya kwamba kwa hii nyumba kuna mtu hata maisha yake itabadilika leo. Na atakuwa anasema tarehe 29 mwezi wa 8 maisha yangu yalibadilika. Hallelujah. Nilipokea kitu nilikuwa natafuta miaka mingi. Siku hiyo ndio Mungu alitembea nikafikiwa. Praise the name of the Lord. So nitasoma misali kama mitatu minne na itakuwa msaada kwetu. Mahali pa kwanza tutasoma ni katika Matendo sura ya 4, msali ambao tulisoma tena, verse 31. Kitabu cha Matendo mlango wake wa 4 mstari wa 31. Mko pale? Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuwa pale wakaomba, mahali pale walikuwa pakatingizwa. Mungu alishuka mahali pale pakatingizwa, na palipotingizwa mambo yakatendeka, wakajazwa na Roho, wakatoka wakanena neno la Mungu na njia isiyo ya kawaida. Praise the name of the Lord. You know, ninataka kusema hivi kwa sababu ndivyo Mungu ameweka katika moyo wangu. Kuna watu wengi tumetingizwa na tumetingizwa kutoka nje. You know, neno linasema ya kwamba mahali pale walikuwa pakatingizwa. Praise the name of the Lord. Mahali pale walikuwa wamekusanyika pakatingizwa. Initially walikuwa na misukosuko kule nje. Ukisoma katika lile neno utagundua walikuwa na misukosuko. Waliomba kwa sababu ya vile mambo yalikuwa mabaya, kwa sababu wametishwa, kwa sababu wanaona watakwisha. Lakini wakati waliomba, praise the name of the Lord, kuna mtingizo mpya uliotokea. Haukuwa nje, ulikuwa ndani. Blessed be the name of the Lord. Haukuwa kule ambako wengine walikuwa, ulikuwa ndani. Palipotingizwa walibadilishiwa hali ile ilivyokuwa, hali ikawa tofauti. Praise the name of the Lord. I pray that today, even as we pray, there will be a shake up by divine God from within you, so that the things may be transformed in the name of the Lord. Kuwe na kutingizwa kutoka ndani, sio kutingizwa kutoka juu. Unajua wapendwa, jambo moja nimependa habari za Mungu ni kwamba yeye anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanaomba si walionekana kama watu ambao wanapoteza wakati? Hata mbeleni katika chapter 2 wakati walikuwa wanaomba, watu walisema hawa walevi ni nini wanafanya? But wakati waliomba, Roho Mtakatifu akashuka. And today I want to declare the Spirit of God will come upon us. Hallelujah. Nataka kutangaza siku ya leo, wakati tunapoingia katika maombi, Roho Mtakatifu atashuka juu yetu. Na wakati Roho Mtakatifu atashuka, kuna kutetemeshwa kutatokea, kuna kutingizwa kutatokea. Jina la Bwana libarikiwe. And you know, I want you to know brethren, kuna mambo ni lazima yatokee ili moja, sisi tuwe na uhakika katika Mungu, na jambo la pili, maadui wetu wapate kujua kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. God answers prayer. One, to strengthen us, wale ambao tunamuamini, tuwe na nguvu. Number two, anatenda ili tuwe na ushuhuda kwa wale wengine. Mtu yule alikuwa anakuangalia, anaona wewe ni kama kuisha unaisha. Anaona ukiinuka tena, anajua kweli Mungu wako anajibu maombi. Praise the name of the Lord. I wish we had a time to talk about these things at length. Biblia inasema katika Matendo sura ya 12, mnakumbuka wakati Petero alishikwa akawekwa katika prison.
maandiko inasema ya kwamba lakini kanisa lilimuombea sana. Verse number 5. So Peter was kept in prison, but earnest prayer for him was made to God by the church. Praise the name of the Lord. Maombi yalikuwa yanaombwa. Na wapendwa, nataka ujue ya kwamba wakati Petero alikuwa anaombewa, usifikiri ati kuna vitu vilikuwa vinaonekana. Hapana, mambo ya konomo, watu wa konomo. By the way, kungekuwa kuna jambo, si askari wangekuwa washaamuka? Kama kungekuwa kuna kitu kinafanyika, askari wangekuwa wako macho, wanasema unasikia kuna kitu. Hakuna kitu kilikuwa kinafanyika. And that is the nature of prayer. Sometimes when you pray, nothing seems to be happening. But prayers are always engineering things. I wish you heard what I said. Maombi siku zote kuna kazi yanafanya. Haionekani na macho, haisikiki kwa masikio, lakini prayer is always working wonders. Behind the scenes, nyuma ya hii vitu zinafanyika, nyuma ya mambo ambayo tunayaona, maombi kuna kazi yanafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Petero akawa jela. Maandiko inasema, and the angel of the Lord was sent by God. Malaika akatumwa, akaja, haleluya, akamwambia amuka. Alipoamuka, minyororo ikaanguka. And today I want to declare, kuna minyororo ambao itakatika. Kuna minyororo ambao itaanguka. Kuna minyororo ambao haitakuwepo katika mikono ya mtu aliye katika hii nyumba. And I pray that God will give you an understanding of what he's saying. Hallelujah. Kwa sababu wakati mwingine sisi ni wafungwa. Igalaji hatujauawa, lakini sisi ni wafungwa. Tumeketi katika jela, tumeketi katika eneo ambalo hatujui kesho kutakuwa namna gani. But I want to say this, when you pray, things are happening. Whenever you pray, kuna kitu ambao kinafanyika. Kuna vitu zinavunjwa, kuna minyororo ambao inaangushwa. Haianguki dakika moja, lakini bado inaanguka. Inua mikono, sema, e Bwana, uniondolee minyororo. Sema vizuri, e Bwana, uniondolee minyororo. Amen. Minyororo ile imekufunga yande kukatika. Biblia inasema na wakaanza kwenda. Lakini wanaenda mahali ambapo Petero wanaona ni kama ndoto, ni kama maono. And I pray that today, watu wengine ambao mmekuwa mumeishi katika ile eneo na kuona tu ni kama maono, ni kama ndoto, hii kitu ni kama haiwezekani, I pray ufike mahali pa kuona reality katika jina la Yesu. Biblia inasema wakatoka, wakafika kwenye lango, malaika akaliguza, likafunguka lenyewe. Na leo nataka kuwatangazia, wakati tunapoomba kuna malango yatafunguka. Kuna malango yatafunguka. Kuna malango yataondolewa. Na sio kung'ang'ana, not by power, not by might, but by the Spirit of God. Kuna minyororo itafunguka, kuna malango yataondoka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua, mimi wakati nimeona Mungu akiniambia jambo, nimejifundisha kumuamini, kwa sababu niligundua yeye akisha sema hivyo, amesema atatenda. It doesn't matter the feelings. Like now unaweza angalia ukashindwa, na huyu Mungu anaongea habari ya nani? Ni nani huyu ambaye atafunguliwa marango? What I know, in this house there is somebody who needs a gate to open. Kuna mtu ambaye anatarajia lango lifunguke. Kuna mtu ambaye kuna minyororo imekuwa imemfunga na ndio imemsumbua katika maisha. Leo katika hii nyumba kuna minyororo itakatwa katika jina la Yesu. Kuna kurejeshwa, tutarejeshwa. Kuna watu ambao, you will occupy your position by the grace of God. Hallelujah. Unajua wapendwa, wakati wa crisis kama hizi, unaona, ndio Mungu hufanya mambo ili ajithibitishe yeye ni Mungu. Aonyeshe watu ya kwamba I am the Lord. When I say I will lift my people, I do so. Praise the name of the Lord. Nikisema nitambariki mtu, nitambariki. So nina uhakika kuna mtu ambaye lango lake linafunguka siku ya leo. Praise the name of the Lord. In your own time utaangalia maneno katika kitabu cha Matendo 16. Si mnakumbuka Paulo na Sila wako jela. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema wakiwa jela, wamepigwa, wameumizwa. Praise the name of the Lord.
Lakini maandiko inasema usiku wa manane walikuwa wakiimba na kumusifu Bwana, jina la Bwana libarikiwe, wakiomba na kumusifu Bwana. Na maandiko inasema ghafla kukawa na tetemeko. Hallelujah. Suddenly there was a shaking. There was an earthquake. That is in verse 26. So that the foundation of the prison was shaken, and immediately all the doors were opened. Yani, ninakusomea haya maandiko kwa sababu ni vizuri ushike ya kwamba mambo haya yote yalitendeka baada ya watu kuomba. Walikuwa wanaomba. Wanaomba kwa sababu, can you imagine umefungwa? Paulo hakuwa amefungwa vile unafikiri. Yeye alikuwa amewekwa in stocks. In stocks ni kusema kuna kimuti kilikuwa kinachongwa, kinawekwa kama kiko na shimo mahali. Ni kama kiko na shimo. Unaingiza mguu ndani, kinafungwa na kingine juu. Sasa unaketi, umeketi. Hii miguu hauwezi toka mahali ulipo. Bwana asifiwe. Na hapa alikuwa amefungwa tena kwa mikono, amekuwa shackled. Hii ni machuma, unafungiwa kwa ukuta. Hauwezi enda, hauwezi songea. Ukijaribu kusonga inakuumiza. Hivyo ndivyo wamefungwa. Lakini midomo haikuwa imefungwa. Na nataka kusema hata siku ya leo, midomo yetu haijafungwa. Akili zetu hazijafungwa. Igawaje tunaweza kuwa tulifungiwa. Igawaje kuna mambo ambayo tumefungwa nayo. But we are not, our mouths are not shut. We have our mouths open. Na kwa hivyo siku ya leo, kama vile Paulo aliomba wakiwa na Silas, na Mungu akatembea, ndivyo tutaomba na huyu Mungu atafanya jambo. Praise the name of the Lord. Ulipotea. Tumesema Acts 16. Praise the name of the Lord. Yeah? Hallelujah. Kwa sababu watu walikuwa wanafungwa hivyo, lakini Paulo akasema hatujafungwa mdomo. Silas, let us talk to God. Let us call on the name of the Lord. Na wakati walianza kuomba, Mungu alisikia. Minyororo ilianguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kulitokea nini? Tetemeko la ardhi. Unajua leo, sitaki ni kunenee maneno. I know we have been so theoretical. Tunakuambia enda sasa. Leo hatutatoka hapa. Tunaombea hapa. Na kama kuna kutingizwa, hapa ndipo panatingizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa patatingizika leo. Na the earthquake ambao itashuka, I don't care whether it will be physical, I don't care whether it will be spiritual. Lakini kuna vitu ambazo tetemeko litakapotokea, kuna mambo yatageuka siku ya leo. Kuna mageti ambazo zimesimama mbele zetu siku nyingi. Wacha kutingizwe mageti ya bomoke katika jina la Yesu. Wacha kutingizwe some shackles ziondoke mikononi mwetu. Pingu hizi tuliwekwa, tuwe tuliwekwa na walio tuzaa, tuwe tuliwekwa na waganga na wachawi, pingu zikatike siku ya leo, so that we can begin to live our lives. Am I communicating? Blessed be the name of the Lord. Kuna neno la mwisho nataka kusoma. Nisi nimewambia leo ni kuhubiri. Si kufundisha na wafundisha, ni kuhubiri na hubiri. Hallelujah. Alafu nataka baada ya maneno ambayo ninanena, in fact I am reading the last word. Na neno hili tukimaliza, nataka tuombe. Kwa hivyo angalia jirani umwambie leo ni siku ya maombi na ni siku ya kujibiwa. Ai, si umwangalie vizuri umwambie umeambiwa ni siku ya maombi na majibu. Angalia pande nyingine umwambie tutaomba. Na umwambie tutaomba sana. Sana sana. Mpaka marango yaanguke. Angalia mtu wa tatu mwambie hatuondoki hapa mpaka minyororo ikatike. Are you ready for this? Praise the name of the Lord. Na wengine tumeaibishwa, wengine tumeishi kutishwa, wengine tumefika mahali ambapo hatuna imani kabisa na maisha vile yatakwenda. Leo nataka kusema Mungu anakuja kutetemesha, na ili aondoe aibu zingine zimeketi katika maisha ya watu. Kuna aibu zitaondolewa katika jina la Yesu. Aibu za magonjwa zinaenda kuondolewa. Aibu za mateso zinaenda kuondoka. For we believe in God. Hallelujah. Haijalishi ni nani aliongea nini. Haijalishi ni nini kilifanywa. We have God on our side. Praise the name of the Lord. Hey,
Ebu angalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya saba. Praise the name of the Lord. Samueli wa kwanza sura ya saba. Uone kutoka mstari wake wa saba. Biblia inasema, when the Philistines heard, the Israelis had gathered at Mizpah, the Philistines' lords came up against Israel. When the Israelis heard this, they were afraid of the Philistines. Wakati wa Israeli walisikia, wa Filisti wamekuja, wakaogopa. Wakatishwa kwa sababu tumekuja vitani, lakini wa Filisti wamefika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa nane. Maandiko inasema, wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kutulilia mbele za Bwana Mungu wako. Haleluya. Kwa maana ili aweze kutukomboa kutoka kwa mkono wa Wafilisti. Leo nataka kusema, sio Samueli yuko kwa hii nyumba. Kuna wewe na mimi, na tutaomba tuitane mbele za Bwana. Na Mungu huyu ambaye aliambiwa muite atukomboe, huo mkono wa Mfilisti uliokaa juu yako, si Mungu auvunje katika jina la Yesu. Si Mungu auondoe katika jina la Yesu. Haleluya. Samueli akachukua mwana kondoo wa kunyonya, akamtoa kama sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana. Naye Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Waisraeli, naye Bwana akamjibu. Mtu aseme Bwana atanijibu. Ai, sema vizuri, Mungu atanijibu. Aliyejibu Samueli si ndiye Mungu tunayemwamini? Kama alijibu Samueli, akamujibu na akatenda jambo, hata sisi atatujibu na atatenda jambo. You know, leo nataka tufanye practical. Unajua unaweza soma biology, anga sijui mtu anakatanga hivi, unakata hiki ndio unafanya. Kama hujakata, ni nini uko naye? Theory, do you know whether it is true? Ukichanganya chemical A na chemical X, result ni hii. Kama hujawahi fanya, do you know whether it is true? Ai? Bwana asifiwe. Ukichanganya mafuta na maji, ni gani huenda chini? Ni mafuta. Ukichanganya maji na mafuta, ni gani ya pesa mingi? We, ni gani ya pesa mingi mafuta na maji? Na unasema mafuta itakuja juu aje? Mafuta itakwenda na huko chini. Ai? Mulijulia wapi mafuta itakuwa juu? Mulipopika chakula, supu, mafuta ilikuja juu. Kwa sababu ya hiyo, hata nikikaa hapa nikisema mafuta itakwenda chini, hauwezi amini. Umewahi ona mafuta ikiwa juu ya maji? Si uangalie jirani umwambie leo ni practical. Umekuwa na viole mingi ya maombi. Maombi inafanyanga kazi. Mambo kumi maombi inafanya. Sasa hatutaki kuambiwa mambo kumi. Tuna jambo moja. Leo tutaomba Mungu atingize kile kimesimama. Mungu ang'oe malango. Mungu ang'oe minyororo. Na ili tuende tukisema tulijibiwa. Are you ready for prayer? Nataka usome mstari wa kumi pamoja nami. While Samuel was sacrificing the burnt offering, and of course he was praying. Alipokuwa anatoa sadaka, Wafilisti wakasongea ili kushambulia. Mstari huo unasema ya kwamba, lakini siku hiyo Bwana akaguruma. Hey! Bwana akaguruma. And with a loud thunder against the Philistines, and threw them into such a panic and confusion that they were routed before the Israelis. Hallelujah. Kukatingizwa. Mungu akapiga kelele. Si leo Mungu apige kelele kutoka binguni. Apige kelele kwa niaba ya watu wake. Mungu anene mapepo yatuondokee. Mungu anene waovu wachanganyikiwe. Mungu anene minyororo ianze kukatika. Ye kapakatarama. Ye, haleluya. Minyororo haiondolewi. Na vile umeokoka sana, ni wakati Mungu anapiga kelele. Simama kwa miguu yako. Nimekuambia leo sikufundishi. Umefundishwa. Tumekuambia habari ya maombi miaka 40. Wengine hapa nimekuhubiria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kutukitaja watu watizi kwamba tuna uonevu. Bwana asifiwe sana. Hapana, wengine nimekufundisha miaka ngapi? Miaka 23.
Nikikwambia tu maombi inafanya, maombi inajibiwa, maombi inafanya. Zakayo siwezi kukufundisha tena. Sasa leo ni kuomba. Unasikia mimi sisikemavi, siwezi fundisha yeye tena. Ni kufundisha nini? Miaka 23 kama hujaishika, umepata mtoto msichana, sasa ni mkubwa, hata tukimuita mtoto unaona vile anakasirika. Alafu sasa niendelee kukufundisha tu na nimfundishe? Hakuna kitu kama hiyo. Sasa ni wakati wa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii nyumba nasema kutatingizwa. Hii nyumba kutawaka moto. Munakumbuka wakati Elijah aliomba mlimani, moto ukashuka ukateketeza dhabihu, madhabahu, ukakunywa maji, ukachoma mawe, ukachoma mchanga. The same God is our God today. Angalia jirani umwambie na uweke smile, hata kama huna imani. Wacha, hang on my faith. Simama juu ya imani yangu. Muangalie smile, muambie neighbor, nashukuru Mungu nilikuja, maana naenda kuomba na naenda kujibiwa. Angalia neighbor mwingine umwambie, hata kama hauamini, mimi ninaenda kujibiwa. Angalia mtu wa tatu mwambie, neighbor, si kwangu kumebadilika leo, kwa sababu ninajibiwa maombi. Angalia mtu wa nne umwambie, hata kama hauamini, unaenda kujibiwa. Hey, wakati jela ilifunguka, haikufunguka kwa Paulo peke yake, hata kwa Nikola kulifunguka. Leo natangaza kwa hii nyumba, haijalishi imani yako ni kubwa ama ni ndogo, Mungu ambaye tunaomba akitingiza, minyororo ya jirani itaanguka. Angalia jirani mwambie, nashukuru Bwana nimekaa na wewe, maana najua unaenda kuomba. Mwambie nina imani hii, kwako kukitingizwa, hata kwangu kutatingizwa. Angalia neiba mwingine mwambie, neiba, wakati minyororo yako itaanguka, hata yangu itaangukia hapo. Angalia mtu mwingine sasa umwambie, yangu minyororo ikikatika na mageti zangu zikianguka, mwambie hang on, yours is also breaking. Mwambie hata yako inavunjika, hata yako inafunguka. Do you believe the word of God? Sasa si wakati ule wa ujiangalilie watu, unafunga jicho moja, unashindwa hawa watu wako na mambo mengi ya kuomba, kwani hawamalizi? Hii nyumba lazima kuwe na mtetemeko. Na wacheni niwaambie, siku moja tulikuwa tunaomba mahali, mimi nikafikiri tu hii, najua ukisoma kwa Bible inakaa kama ni story za zamani vile Mungu alifanya. Siku moja tuliomba mahali, tulikuwa kwa kitchen, ka kitchen ile ya hapo nje unakaona, kare kanajengangwa kakiwa kanakaa kama kanaweza angukia watu saa ingine. Hako ndiko tulikuwa tunaomba, kwa sababu ya vile baridi ni nyingi, tukaenda tukawakisha moto. Tulipoomba nyumba ilitingika, tukataka kutoroka. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia nyumba imetetemeka. Nilikuwa nasikia watu wakisema vile waliomba nyumba ikatingizika, mimi sikuwa naamini inawezekana physically. Siku ingine, si mbali na huku, lakini wacha nisiseme ni wapi, tulikuwa kwa kanisa, Mungu akaniambia nitashuka, nitatembelea watu, nitaonyesha watu wangu makubwa yangu, wengine nitawaonyesha utukufu wangu. Wakati tuliomba nyumba ilitingizika, na ilikuwa nyumba ya mbao, vyenye ilitingizika mimi nikasikia itaanguka. Nikaondoka nikasonga katikati ya kanisa, nikasema inikesi nigongwe, sitagongwa sana hapa katikati ya tirisa, iwezi angushike mtu sana. Nguvu ya Mungu iliyoshuka kwa hiyo nyumba, mimi nilishangaa watu siku hiyo, mtu ameanguka na huko, mwingine na huko. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza ya kuona utendakazi wa Mungu usio wa kawaida. Blessed be the name of the Lord. I have a testimony in this Meru County ya Mungu akitingiza manyumba. Siongei habari ya Mungu ambaye alitingiza Nyahururu. Praise the name of the Lord. Siongei habari ya Mungu ambaye alitingiza mahali fulani tulikuwa, alitingiza huku katikati ya watu ambao wako hai, wanaweza kukuambia kile Mungu alitenda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaponya, Mungu akainua, Mungu akabadilisha, matendo ya Mungu yakaonekana. I believe in the power of God when people pray. Ninaamini nguvu ya Mungu wakati watu wanaomba. Kwa hivyo unaamini kama mimi?
Na kama hauamini, hang on my faith. Hii nyumba kutakuwa na mtetemeko. Na wakati kutatingizika. Unajua wengine, sitaki uconcentrate na mtetemeko ati. Sasa unajua wengine hata unasimama vizuri hili in case kutetemeshwa usianguswe. Wewe wachana na mastori. Kitu ile nataka ni uombe kwa imani ya kwamba Mungu aliyetingiza katika kitabu cha Samueli wa kwanza 7 mstari wa 9 ana uwezo wa kutingiza leo mstari wa 10 samahani. Aliyetingiza akaguruma, Wafilisti wakasikia wakaanza kutoroka. He is the same God. There are Philistines ambao ni lazima watoroke siku ya leo. Wafilisti ambao wamekufungia njia, wanaokuzuilia kusonga, lazima Mungu apige kelele waondoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo kuna mambo matatu nataka ujitayarishe moyo wako. Wait for them. They will happen in this house. Jambo la kwanza litakalo tendeka ni kwamba kutakuwa na tetemeko. Bwana asifiwe. Unajua haya maneno ninawaambia kwa sababu Bwana kutoka wakati alianza kuninenea habari ya kujibu maombi kuhusu siku ya leo. Si niliwaambia jana tutaomba leo. Sasa kwani ulikuwa na mashaka? Ndio sisi hawa tuombe. Akaanza kuniambia atatingiza. Nina uhakika kutakuwa na mtetemeko. Kuna watu watausikia ile tunasema literally. Kuna watu watausikia kwa ndani. Kuna watu hawatakuwepo kusikia, maana wakati kutatetemeka wao ndio watakwenda na ile mtetemeko. Hallelujah. I believe in God. Jambo la pili ambalo litakuweko, there will be a thunder. Kutakuwa na sauti. Na sauti hii nitasema pia itasikika na wengine kwa masikio. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Naona Mungu ni wa ajabu. Itasikika tu hapa. Hapa Kidhongo kutakuwa na sauti. Praise the name of the Lord. Ninakumbuka wakati moja yeye ndiye alikuwa kwa kanisa wakati huo mimi sikuwa nimekuja. Kulitetemeka, watu wakashuka chini wakaenda kuuliza watu kwa barabara. Mumesikia? Ni kule kidomo aigwa. Watu wanawauliza nini? Kusikia nini? Wakawaambia hamjasikia. Nyumba karibu ianguke. Wanaambiwa hapana, hakuna kitu imetingiza. Wanaambiwa si nyinyi ndio mko huko chini. Nyinyi ndio mmesikia vizuri. Wakaambia sisi hatujasikia. Mtetemeko huu na sauti zinaweza sikika. Mwingine anasikia, mwingine hakusikia. Si useme Bwana usinipite hapo pa kusikia. Sema vizuri Bwana hapo pa kusikia, wacha nisikie. Unajua kuna vitu zikifanyika hata ukitaka kubackslide unawacha. Ukikumbuka ile ulisikia mtetemeko unasema we, huyo alitetemesha anaweza fanya kitu, anaweza ua mtu. Bwana asifiwe sana. Siku moja si niwape hii testimony halafu ni tuombe. Maana testimony saa zingine ni nzuri ili ujenge imani. Tulikuwa kwa ibada. Tukiwa kwa ibada tumesimama, tumeambiwa tusimame kama hivi tuombe. Tulipo simama tunaanza maombi, mimi nilisikia upepo. Kanisa letu tulikuwa hebu niseme ilikuwa inakaa namna gani, kama hivi tu tuko, lakini sasa dirisha ondoa pande hizi peleke pande hii, kulikuwa na barabara. Na sasa ilikuwa nomo, kila jioni madirisha inafungwa, tumemaliza ibada. So that day wakati tumekaa, si mimi nimekaa pale nimeface huku mhubiri, bishop anahubiri siku hiyo, ametuambia tusimame tuombe. Si tumesimama na tunaomba. Nikasikia upepo. Na upepo huu ni wa ajabu. Si nimesimama hapa, hata nikaangalia pande ile. Uliingilia dirisha ya kwanza pale. Na ninauona na macho. Ukiniuliza vile mtu anaona upepo, usiniulize, sijui. Lakini siku hiyo ninaona upepo. Ninauona ukakuja, ukazunguka, ninaufuata tu, ukazunguka, ukaenda hivyo ukamalizia kule nyuma. Sasa kichwa ninachanganyikiwa na shindwa. Ninaona upepo namna gani? Si vitu unaguza, si vile kuna kati na tunaona kati ina, hapana. Ninaona upepo vile unakwenda. Ukaenda, ukazunguka. Nikasema hii ni maajabu hii, na sielewi vizuri. Tukiwa tumekaa hivyo, upepo ule ukaanza tena nyuma. Ukazunguka mara ya pili. Ukarudi hivyo, ukazunguka. Nikasema hii sasa imepita maajabu. Hii sijui kama ni mimi wazimu ama ni nini. Unajua kuna vitu vikifanyika hauwezi eleza. Hata hivi na waelezea ninajaribu kutafuta maneno because ni kitu sielewi hata wa leo. Praise the name of the Lord. Mara ya tatu upepo ukakuja. Ulipofika hapa mbele,
mimi nilisikia ku kumbe kuna mtu ameanguka. Ni nani ameanguka? Askofu yuko chini. Sasa mimi nimeshtuka, nashindwa nimuinue ni nifanye nini na yeye. Nikisema unajua hii si kitu ya dakika kumi. Tunaongea habari ya imepita, imerudi, imepita, imerudi. Ni kitu kama dakika moja na nusu hivi. Wapendwa, ikisema huyo wa kwanza nilisikia ku wa, nikiangalia hivi nilisikia nguvu zimetoka mbele, zimefagia watu, nyumba imetingizwa. Mimi kuna ndugu moja alikuwa ameketi hapa katikati, alibebwa na nguvu za Mungu. Brrr, na alienda amebeba viti vilikuwa vya bao, alienda amefagia viti vyote. Mahali nyuma ya kanisa kulikuwa na kiti kikubwa kilikuwa kimewekwa hapo, ndipo alienda akasukumwa. Wapendwa, mimi nimeshtuka na ninaona kila kitu. Sasa nimefungua macho vizuri, ninaangalia. Mara ya mwisho nilijikuta ni mimi tu nimesimama. Nililala flat. Mimi sikuagushwa, ni kulala nililala. Nikajiambia hii nguvu ikinishukia siitaniua. Nikalala chini, nikaambia Mungu usiniue. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona bado tumeokoka. That was 1996. Wapendwa, miaka 25 baadaye, siwezi rudi nyuma. Niliona na macho, nilisikia na na masikio yangu, nilisikia mwili ukitetemeka. Bwana asifiwe. Dada mwingine akaniambia, hiyo ilikuwa ni kitu common wakati ule. Akaniambia katika ibada, Mungu amesema atafanya jambo, atafanya kitu. Amesema atafanya kitu. Ghafla binfu, nguvu zimeshuka. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa anashuhudia ameinuliwa na nguvu za Mungu, watu wakiona na macho hivi, akainuliwa akatoka kwa madhabahu. Anainuka, alipopanda akafika karibu na mabati, watu wakapiga duru, ndio aliaguswa. Unaweza rudi nyuma? Unaweza backslide? Ukiwa uliona mtu ametoka kwa floor, amepanda na anasema mkinitii nitawainua hivi siku ikifika. Hivi ndivyo nitawapandisha. Anapanda wakiona. Ndugu mwingine naye, huko kwetu kulikuanga na vituko, vituko vya imani. Bwana asifiwe. Ndugu mwingine naye wanaomba hivi, ilikuwa conference ya Full Gospel miaka ile ya zamani. Wanaomba, wakati wanaomba ndugu ameona malaika anatoka pande hii akienda pande hii kwa kanisa, anapita, ni mrefu, amepita mpaka mabati, malaika anaenda. Ndugu akasema malaika apite tu nikiwa naona na macho na nisifanye kitu. Akatoka huko akaja. Unajua ni hall, malaika amepita hapa chini. Hall ilikuwa na madhabahu iko juu sana, si mnajua platform zile za high school. Sasa malaika anapita, saa ile mguu wake unaenda kutoka, si kuna ile mlango inakuanga hapa, mguu wake unaenda kutoka. Ndugu akashika mguu ya malaika, malaika akaruka naye. Literally Nyahururu Boys High School, malaika akaruka na ndugu. Alipofika na huko kwa uwanja, malaika akafanya mguu hivi, ndugu akaanguka kwa uwanja ku, alafu akarudi kwa ibada. Wewe unaweza rudi nyuma? Unaweza backslide? Wapendwa, hizi vitu siwaambi kwa sababu ati nikupe hadithi. Ni mambo yanawezekana. Kwa hivyo kwa hii nyumba nataka utayarishe moyo wako. Things are going to happen in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Mimi nataka tuingie katika maombi. Nimekuambia leo haikuwa siku ya kukuhubiria. Hata nimekuhubiria sana, nimepitisha. Nataka tuombe. Nataka tuwe na dakika kama 20 za maombi. Na nataka sasa uombe Mungu. Mwambie Mungu chochote kile unatafuta, chochote kile unataka, lolote lile limekuwa katika nafsi yako, hebu anza kuzungumza na Bwana. Ingia katika maombi. Nothing no hatiati kwamba tutaimba wimbo wa maombi. Ingia katika kuomba kwako katika jina la Yesu Kristo. In this house there are things that are going to happen. Miracles are happening in this house. Wonders are taking place in this house in the name of the Lord. Kuna maajabu yatatendeka katika hii nyumba. Kuna mtingiso ambao utakuwa katika hii nyumba. Kuna ishara ambazo zitatokea katika hii nyumba. Kuna magonjwa hayatakuweko tena katika jina la Yesu Kristo. The Lord is our God. Call on the name of the Lord. The Bible says those who call on the name of the Lord shall not be put to shame. Wali
wapitiao jina la Bwana hawataaibishwa. Hautaaibika mpendwa. Hautakuwa na aibu rafiki yangu. Utakuwa na heshima kuanzia siku ya leo. Minyororo ya jera, ni jera ya aina gani umefungiwa? Biblia inasema wakati waliambiwa hawatahubiri, walianza maombi. Wakati waliyafungiwa, walianza kumuombea Petero. Wakati walifungiwa, Paulo na Silas waliomba. Oh, makata yako folo ganda ramaka. Ni minyororo ya aina gani imekuwa juu yako? Ni mateso ya aina gani yamekuwa juu yako? Ni mapigo ya aina gani yamekuwa juu yako? The same God is my God. Rakama katamaka pana katara kasalabaza makaba gandara basalaba yande. As you pray, the power of God is increasing in the house. As we call on the name of the Lord, there are great things that are happening in the house. Shala katara makosalababo makataka yakasalama raketela katara masalaba. You are God who opened the prisons. Ulifungua jela. Uliondoa minyororo. Uliondoa mateso. Uliondoa mapigo. Wewe ndiwe Mungu shakabaga. Makota kaya na kosila lamo. Raketa rakasala bazonde. In the name of Jesus Christ, minyororo ambao iliwekwa, minyororo ya mababu, minyororo ya mababu, minyororo ya mababa, natangaza sio sehemu yetu. For you are our God. Rakata makasa yando benakate reka selalabo rekana kosolobo sandaramaka rakatela kotarababo sakamagande. As we pray, the wonders are